tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Kivumbi cha mwaka 2017 tukikupa udadisi wa hali ilivyo nchini na matukio ya hii leo. Muda mfupi tu, dakika za lala salama kabla wewe kuingia debeni. IEBC imesema wako tayari. Kesho mwendo wa saa 12 asubuhi vituo vyote vitakuwa vimefunguliwa kwa wewe kushiriki kura. Lakini je, uko tayari? Umejipanga vipi kushiriki kura hiyo ya hapo kesho? Kabla sijasoma majibu yako, tuelekee katika kaunti ya Bungoma. Mark na Maso yuko katika sehemu hizo kutuangalia hali iko vipi maeneo ya magharibi. Wapo wenyeji wamejiandaa vipi kwa marudio ya kura ya urais? Na sasa tuungana naye moja kwa moja. Mark, hali iko vipi katika kaunti ya Bungoma? Wenyeji wako tayari? Na wanahisi vipi kuhusu kauli ambayo imetolewa na NASA kwamba sasa wao ni vuguvugu? Zubeida, tuko kwenye kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kandui, ambapo jiji la ama mji wa Bungoma umo kwenye eneo bunge la Kandui. Na tumezungumza na baadhi ya wakazi kwenye jiji hili wakitueleza kwamba baadhi ya wakazi wakisema kwamba wataenda kesho kupiga kura, lakini wanaenda kwa sababu ya kupiga kura ili kumaliza shughuli yote na kuachana na masuala ya uchaguzi. Na pia tumezungumza na afisa mwandamizi wa IEBC anayeshughulikia kaunti nzima ya Bungoma, akitueleza kwamba hakujakuwa na tashwishi lolote, ingawa kumekuwa na matatizo kiasi kuhusu swala la usafirishaji wa bidhaa ama vifaa vya upigaji kura. Hususan ukitizama nyuma yangu utaona bado kuna magari hapa katika shule ya upili ya Bungoma. Ni baadhi ya maafisa wa IEBC wakifanya heka za mwisho ili kusafirisha bidhaa kuelekeza kwenye vituo vya upigaji kura ili ifikapo saa 12 wawe tayari. Shukran sana Mark na Maso. Tutakuwa tukirudi kwako utuarifu na mengi zaidi. Alivyokuarifu Mark ni kwamba maandalizi ya kura ya kesho katika kaunti ya Bungoma inaendelea. Umempata pale anatujia moja kwa moja kwa njia ya simu. Yaani KTN teknolojia iko mbele, au unaonaje? Tutakuwa kila sehemu ya nchi hii kukuletea matukio kuambatana na maandalizi yalivyo hapo kesho. Na pia tunaangalia kile ambacho unatueleza mitandaoni. Tunauliza, je, una nia kushiriki marudio ya kura ya urais hapo kesho? Kufikia sasa 38% mnasema ndio, 59% mnasema la, 3% mnasema hamna uhakika. Albert Kipto anasema ni haki yangu ya kupiga kura. Kesho asubuhi sihitaji mtu yoyote kunipa ruhusa ya kupiga kura. Kimani wa Wanjohi anasema of course, why not? Kenya lazima isonge mbele. Olalo Derek anasema unasema kwamba kwa hizo ballot papers mtaandika tu rihaso ya ule wimbo wa NASA. Marisa anasema kura sipigi, kuna haja gani na IEBC ni ile ile. Korir Leni anasema ndio, nitapiga kura mwendo wa saa 12 nitakuwa kituoni kwenda kupiga kura katika kituo changu cha South Sea. Samu Wambugu anasema why not? Kura ni yangu. Iwapo sitapiga, nani atapiga? Evelyn Mahiva anasema la, kwa sababu IEBC wamesema si sahihi, hamna haja kama hawajiamini wenyewe. Kenny Kubo anasema la hasha, jinsi hali ilivyo hakuna haja ya kupiga kura hapo kesho, tunahitaji utangamano na amani miongoni mwetu kwanza. Nur anasema uchaguzi ya 1980s ndio itafanyika kesho, siwezi shiriki kamwe. Nasema shukran kabisa. Geoffrey Kimathi anasema la, hautoshiriki kura ya hapo kesho. Kevin Tabu anasema sishiriki hata kidogo. Kama wiki jana bwana Chebukati alisema hana uhakika na uchaguzi huru na wa haki, mbona nimpige kura? Ndio maoni ya Wakenya. Tulikuwa pia tunataka kuangazia hiyo tathmini ya ufuasi wa Raila Odinga tukitumia muktadha wa kura ya mwaka 2013. Ameeleza wafuasi wake wasipige kura. Mtandaoni unaona 59% kufikia sasa wao pia wanasema kwamba hawatapiga kura. Tuseme sehemu fulani itajitokeza waende wapige kura. Hilo litakuwa na athari gani katika taifa hili, Haman? Kwanza ni kwamba taifa limegawanyika. Hilo linajulikana wazi. Na sasa Raila kuzunguka Kenya mzima akiwaomba wafuasi wake wasipige kura. Anataka baada ya kesho aonyeshe ulimwengu kwamba kura zilizopigwa wakati wa tarehe 8 zilikuwa milioni 15. Sasa sahi kuna milioni 6 au 5. Ni kuonyesha ukweli kwamba sehemu moja ya taifa hili haijashirikishwa na haijafurahi. Na Kenya haiwezi kuwa Kenya ya upande mmoja, ingine isikuweko. Lakini lile ambalo anazua
na jina la Kiswahili ni gumu kupata, ni ile inaitwa legitimacy. Kwamba wewe leo hii umechaguliwa kesho kama rais na mpaka ukaapishwa. Lakini je, unakubalika Kenya nzima? Swala kukubalika au kutokubalika, huyu ni mwanasheria, anajua kuna legal utakuwa umeshinda. Chebukati ametoa ile certificate, imewekwa kwa Chief Justice, hakuna mtu ameenda Supreme Court au ameenda na imetupiliwa mbali, kwa hivyo unaapishwa kama rais. Lakini swala la kukubalika, legitimacy, ni swala ambalo kiongozi awaye yote katika dunia hii huwa hapendi kukumbana nalo. Manake tangu kuapishwa kwako mpaka wakati utaondoka, kwa njia yote ile ambayo utaondoka, aidha muhula wako umeishwa ama umegurishwa virago ukafukuzwa kama kina Gabo, utakumbana na mambo ambayo kila maana yatakukumbusha kwamba afadhali ungelikuwa rais kwa njia nyingine. Manake hiyo swala legitimacy huwa ni mbaya sana, kwamba kuna sehemu fulani ya taifa au ya nchi haikutambui wewe kama rais. Na mara nyingi huwa ni hivi, huwa ni kisehemu kidogo cha taifa au cha nchi. Na sasa hapa Kenya sio kisehemu kidogo cha Kenya ambacho kitasema kwamba hakitamtambua rais. Ni karibu nusu au zaidi ya Kenya. Kwa hivyo hili ni swala, mimi kama Mkenya ambaye naenzi taifa langu nalipenda, ningaliomba viongozi wetu wasitupeleke mkondo huo. Huu ni mkondo ambao sio mzuri. Na ulimwengu wa sasa wa kidijitali na vijana wamesoma, wakianza kuingia mambo ya uasi, mambo ya sabotage with technology today na mambo mengine, hamwezi kuwa na taifa. Hilo linaweza tunaweza kujinusuru kama taifa because zimebaki dakika za wala salama. Wacha uchaguzi, manake hauwezi kuahirishwa, wacha uchaguzi upigwe. Lakini baada umepigwa na mtu amechaguliwa kwa rais, yule ambaye amechagua aketi chini akiwa peke yake ndani ya chumba fulani, hata mkewe asiwe pale, akiwa peke yake, naongee na Mungu wake, aseme mimi nimebeba Kenya nzima sasa. Huu mkondo tumechukua, hiki chungu nimekibeba, kitafika na kukipeleka au kitapasuka. Ikiwa atajijibu yeye mwenyewe katika chumba kile kwa kuongea na Mungu wake na nafsi yake mwenyewe, ikiwa anaona atafikisha Wakenya mahali wanaenda, tuendelee na huo mkondo. Lakini iwapo ataona haiwezekani, akae na washauri wake, waseme naam tumeshinda, lakini tufanye nini tuweke taifa pamoja. Ambalo nini? Naona Lutalala unacheka kwa sababu unapoangalia baadhi ya kesi ambazo pia zimewasilishwa mahakamani kutaka kupinga uchaguzi wa hapo kesho kufanyika, baadhi hazijafaulu. Wakati mwingine mahakama inasema kwamba wao hawana nguvu za kusikiliza kesi kama hiyo. Leo tuliona kilichofanyika katika mahakama ya juu, majaji wawili tu ndio waliojitokeza. Ni kama mbinu zote zinaonekana kugonga mwamba kuambatana na huu uchaguzi. Chebukati, jinsi ambavyo wengi wamenukuu juma lililopita, alisema kwamba hawezi tu hakikisho la moja kwa moja kwa taifa kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na haki, lakini uchaguzi utafanyika kesho. Ametueleza kauli zake kuambatana na kile ambacho labda yule atachaguliwa anastahili kukifanya. Lakini unaona vipi vingine ambavyo taifa linaweza kunusuriwa katika hali hii? Kwa sababu unaona mahakamani jinsi ilivyo, katika ulingo wa siasa jinsi ilivyo, na IEBC wengi wamesema ni kama wameshikwa mateka, wamekabwa koo, ni kama sasa wameshindwa hata kupumua. Wanafanya tu kwa sababu ndio jukumu lao. Binti Kananu, kwanza natumai utatupa fursa mimi na kakangu tuzungumzie yaliyojiri leo mahakamani. Lakini kwa sasa ni kujibu hivi. Tangu tuanze haya mazungumzo yapata wiki 3-4 zilizopita, mimi ombi langu lilikuwa ni kwamba Mheshimiwa Rais Kenyatta na Mheshimiwa na Mheshimiwa Raila Odinga waketi wasikizane kwa minajili ya taifa. Ambako tumefika sasa, mimi sioni kama naomba nikupe bashiri yangu kuhusu ni kwa nini hawawezi kuzungumza sasa. Ijulikane kwamba huyu makamu wa rais na Mheshimiwa Rais washaingia mkataba wa kisiasa. Na huu mkataba baina ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto ni kwamba baada ya miaka 10 ya utawala wa Rais Kenyatta, naye William Ruto atatawala kwa miaka mingine 10. Na mnavyojulikana ni kwamba taifa hili, wakati tunasema Uhuru Kenyatta na William Ruto, haya ni makabila mawili ambayo yameingia katika kuelewana. Kwa hivyo hata Rais Kenyatta angependa kuketi na kuzungumza, hawezi. Maana hatari itakayomkabili ni kwamba watasema kwamba hala, ninyi toa jua,
Ninyi huwa hamkubali mwingine kuwa rais. Ninyi huwa hamheshimu mikataba. Kwa hivyo wakati ataanza kusema basi tuelewane, tuzungumze, tuokoe taifa, mara hapa ataingia katika shida na jamii ya William Ruto. Kwa hivyo mimi sioni kama Rais Kenyatta, si leo si kesho, si mtondo si mtondogoo, sioni Rais Kenyatta akikubali mazungumzo. Kwa sababu hataki kumkosea William Ruto, na huko akikosa nako kutakuwa kubaya zaidi kuliko kwenye vuguvugu. Hivyo mimi naona Rais Kenyatta akitawala hivyo na akiomba kwamba atawale mpaka achie William Ruto. Iwapo tutapata simile, hiyo simile haitakuja kwa kupenda kwa Rais Kenyatta. Ni simile ambayo itakuja kulingana na vuguvugu litakalotiwa moto, likatiwa shime na likamfanya Uhuru Kenyatta na wale wote wanamzingira na ufaidi kutokana na utawala wake waone hapa hatuketi kwa amani, hatuli kwa usawa mpaka tumekubali kugawana na yule bwana aliye kwenye mlangoni. Na kwa kauli za mwisho Haman, na Mheshimiwa Mshenga Mvita akiwa kaunti ya Kilifi anasema hata Trump hakukubalika na ni rais. Ni kweli kabisa. Tufunge hili ukiambatanisha na hilo, ugusie kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kilichotokeza katika mahakama, kwa sababu wengi walibashiri mahakama ndio ingetoa nafasi kwa taifa leo kujirekebisha, kujinasua kabla ya kura kufanyika, lakini uliona yale yalifanyika. Ambalo linaibuka Zubeda sasa hivi ni kwamba nimesema wazi kwamba ile njia ya kutumia njia hizi za kawaida, mahakama ikiwa mojawapo, hizi njia zinaelekea kukosa kuzaa matunda. Tukio la leo katika mahakama ya upeo Supreme Court linakuonesha kwamba hata matumaini ya kwamba uchaguzi huu wa kesho unaweza batilishwa na mahakama ya juu Supreme Court, hayo matumaini yatakuwa ni ndoto. Kwa hivyo hii itakuwa ni tuna nafasi ya kubadilisha mambo, nilivyosema watu waketi waongee, la sivyo ninaona watu wakigongana, na wanapopigana fahari wawili tunajua nani wanaumia, na nyasi ambaye inaumia kwa hakika ni Wakenya. Kwa hiyo ndio mimi naona njia za kutumia democratic means zinazidi kufungika kila kuchao, na hii inawacha kina Raila bila lingine la kufanya ila kutumia hizi njia, kwa mfano za mapinduzi ambao wamesema, na kwa hakika mimi nafikiri si nzuri kwa taifa. Naam, na hatutakomea hapa, na mjadala huu utakuwa ukiendelea. Muda utakuwa mrefu. Mashirima Kapombe ataingia studioni kukuarifu na mengi zaidi kuhusu matukio mbalimbali, na tulivyokuarifu awali bado tunategea hotuba ya rais kutoka Ikulu. Alisema kwamba atahutubu mwendo wa saa 12:30, bado zikiwa zimesalia dakika 9 kabla ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Bado hotuba hiyo haijatolewa. Tutakuwa tukisikiza mengi zaidi muda pindi tu atakapoanza kuzungumza, tutakupeleka Ikuluni. Nimekuwa wako Zubeida Kome, tukutane kesho Mungu akitujalia, tukuarifu na mengi zaidi. Shukrani sana wageni wetu kwa nafasi hii ambayo umetoa kwetu kujadili swala hili. Shukrani pia kwa mchango wako. Kwa heri kwa sasa.